Nao maafisa wa kijamii zaidi ya 30 katika hifadhi za wanyamapori ndani ya kaunti ya Taita Taveta wamepata mafunzo na hamasisho kutoka mashirika ya uhifadhi wa wanyamapori. Maafisa hao wamefunzwa jinsi ya kukabiliana na uvamizi wa wanyamapori kwenye makazi ambao umekithiri katika eneo bunge la Voi. Wakizungumza eneo la Rukanga, washikadau wamesema kuwa mafunzo hayo pia yanalenga kuwafahamisha maafisa wa hifadhi mbalimbali mbinu za kukabiliana na wawindaji haramu ikiwemo namna ya kuchukua hatua za kisheria. Tunafanya kazi na juhudi ya kuhakikisha kwamba hawa rangers wanaweza kufanya kazi yao kwa ile njia bora na kwa njia ya usalama. La pili ambalo tumekuwa tukifanya ni kuwapea vifaa vya kazi, kwa mfano uniforms, tumewapea hata boots na pia some other equipments that they need for their field work. Wafundishwa pia hata kukabiliana na labda hawa wanyama wakiwa wako wanataka kwa attack, vile wata style ambao watajiepusha na mambo kama